wenyewe wanatuumiza sana Ruto. Unatuumiza sana. Na hisi hati ni comedy. Ini ila kitu serious yani life. Ona mimi kama mtu wa miaka 4. Eh. Nimeshazeeka kitambo. Hey! Inside the wife. Yoyo mtu wa 2017, ona vile anakaa 2017 mpaka sasa 2022, ona vile anakaa. Mtu yenyewe unatuumiza. Unapandisha bei ya mahindi mpaka inapita bei ya sufuria yote. We are summer. Kama unapandisha mahindi, alafu anapandisha bei ya mahindi inapita sufuria, nataka tupike wapi? Mwenyekiti anasema ni gas. Alafu ati anashukisha ati mtungi ya gas, mtungi ya gas. Hata ushukishe mtungi ya kunyamba. Hey! Ama gas ya kunyamba yote. Na hivyo unatuumiza Ruto. Hivyo unatuumiza kabisa. Atunapani unashukisha sisi mtungi ya gas. Gas yenyewe tutapikia wapi? Tutapikia wapi? Na hatuna gorogoro. Jamaa kanatuumiza. Huyu anatuumiza kabisa. Jamaa kanatuumiza. Hawa ni watu huyu. Ndio fika kwa maisha kama hii. Eh? 2015. Sijaifika kwa maisha. 2015 au 2017. Unaumiza kabisa. Alafu mwenyewe unasema hapa tunashukisha mtungi ya gas. Atina mtungi. Oh gas, gas, gas. Unaambia nani mambo ya gas hapa? Sisi ni rika hapa kabisa. Sisi ndio na maisha kama hii. Oh, usifikirie sisi ni watoto wako. Ruto unatuumiza sana, unatuumiza. Na unajua hii miaka 5 hii. Basi yeseke alisema. Rais wa hii mwaka ako na shida. Sasa wewe utakiona. Tutaandamana tu na vitu vinashuka. Taramba. Tutaandamana. Hatujui ambacho tulipigia kura. Like kile tunaomba, guru, like kile tunaomba. Usijue kile tunaomba. Hey, shida ni problem.